Mwenda anamwekea Henok. Pape Osmani Sako. Sako bado. Nafasi nyingine nzuri sana ile icheza Kadadi bado. Oh yes! Joseph Majagi kwa Simba Sports Club kupata ba Israel Patrick walipiga msako wa utatua utowi. Hii ni kama vile mtu anapiga ngumi ya sikio nawe unampa ngumi ya jicho, akikwambia umeisikia hiyo unamwambia umeiona hiyo. Hena wakironga Papa Osman Sako alijaribu kunyunyiza shuti la ndani kule. Wakati huo MK14 aliingilia mchezo. Wakalikanyaga vigugumizi kaka miguuni. Mwamba Lusaka akafungua ile death rock na kuweka bao la uongozi. Simba wakapata bao pale. Alipoteza balance Chris Kepe. Chama ameenda kufungua. Mwamuzi akasema weka ngoma kati, ni bao la uongozi 1-0 nao. Tazama katika nafasi hiyo Israel Patrick, tazama wakati mpira unatoka kwa Sako. Ukiona mchezaji ambaye kwanza ameugusa atakuwa ameua offside. Sako Pape Osman alikontrol mpira ule awali, MK14 alikuwa ameotea, lakini huu mpira umetoka kwa nani? Tazama katika engo hiyo, aliugusa mchezaji ambaye kwanza na kuwa offside, ni clear goal.